Habari za asubuhi. Leo niko na huzuni kwa roho yangu kwa kupoteza mwigizaji hodari Charles Bukeko, Papa Shirandula. Papa, ulikuwa mwalimu, ukawa mentor, ukawa kielelezo kiema kwa watu tofauti tofauti, wakubwa kwa wadogo. Ukawashika mikono, ukawaacha wamesimama. Kudos. Kwa wasanii wenzangu, nawasihi tupendane, tushikane mikono, tufanye kazi kwa pamoja bila ubaguzi na mapendeleo, tuinue hii sekta yetu. To the family, friends and fans of Papa, receive my sincere condolences. Safiri salama, salimia Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, salimia Maulana, tutaonana baadaye. Papa, gone too soon, but in our hearts, you remain forever. Rest in peace.